Mimi namaanisha hivi. Ndio. Tumtafute huyu mkuu ambaye yuko nyuma ya hii kesi. Mhm. Najua kwa vyovyote. Tunaweza kupata chochote kitu. Mhm. So una maana hiyo, si ndio? Maana yangu kubwa ndio hiyo. Okay. Sawa. Nimekusikia. Lakini najua unajua taratibu na maadili ya polisi huwa hatutakiwi kurupuka bana. Mimi nimepokea ushauri wako na natakiwa niufanyie kazi. Kwa nia nzuri tu. Hapo nitakapoona nimeshaona kila kitu kiko sawa sawa, nitakuita sasa tukamilishe au mliobakia. Sawa. Asante. Changamkie fursa mkuu. Si unajua tena. Lazima tujaze tujaze mifukoni. Ah, Dole Gumba. Kwa sasa hii issue imetukalia kooni. Na mimi nakwambia haya nakupenda mdogo wangu. Sitaki nikupoteze kabisa. Ndio maana nakwambia haya. Kwa sababu mimi wale polisi mimi nawamunu. Ninawaweza. Kwa mimi nataka nibaki nicheze nao. Sasa mimi nina wazo. Unaonaje uende ukajifiche? Alafu mimi nipambane nao hawa askari. Kwa sababu wewe ukikamatwa kama nilivyokuambia hapo awali, uwezo wa kujitoa wewe una. Kwa ni bora wewe ukaenda kujificha. Alafu mimi nibaki nicheze nao hawa. Mimi nawaweza na wamudu. Pesa yangu itaongea. Na kama hata kama mimi nikikamatwa, pesa yangu itafungwa, lakini mimi siwezi kufungwa. Mimi nitatoka tu. Lakini wewe huwezi kutoka. Utanyia gerezani. Bosi, mimi naitwa Bandidu Dole Gumba mnyama. Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, nyongo ya mamba, alafu nyarutamka malogo. Najua. Ukipendezwa bosi, nite Bandidu Mdudu Boze nikitaa. Kila jina unalolisikia lishapeleka kuzimu roho za watu zaidi ya milioni 100. Sasa ukikalculate hapo, utapata ni roho ngapi nimezisindikiza kuzimu. Nakimbia mimi nchi hii kwenda wapi? Kwa ajili ya nani huyo ambaye roho yake inaweza kaniamisha nchi? Mimi sitoki. Bandidu, acha ubishi. Mimi nakwambia haya, napambania maisha yako wewe mwenyewe. Unaweza kaenda sehemu nyingi. Unaweza kaenda hata Sekenke huko kuchimba madini. Unaweza kaenda hata Chunya huko, uende ukalime tumbaku. Kote huko ni kujificha. Eh? Watu wote wanaokimbia kesi mjini, wanakimbilia vijijini, wanakimbilia kwenye madini huko. Sasa wewe unasema siwezi kujificha. Haya, ukikamatwa, familia yako ikiteketea. Eh? Mimi nakuhofia wewe, sijihofii mimi. Sijui unanielewa vizuri. Sasa bosi, hapa naona tunaanza kupishana kauli. Bosi, unaanza kwenda njia tofauti, unaanza kuwa na njia mbili mbili kama mshono wa suruali. Bosi, mimi naenda hivi, wewe unaenda hivi ujue. Sasa hivi mimi ushaniingiza ufioro mwanangu, ushaniingiza chooni na nuka kinyesi. Sasa hivi unataka kuna wawe mimi nibaki na ufioro ninuke. Unataka kunikwepa. Sasa sikiliza bosi wangu. Mimi hapa si banduki, siendi sehemu yote. Tanzania hiki nchi kidogo hiki. Nitaenda visiwani, nitaenda bara, nitaenda wapi? Sasa nisikilize mwanangu. Mimi napotea na wewe. Mama yake. Wewe nisikilize. Acha ubishi. Narudia tena. Acha ubishi. Mimi hapa nakusaidia wewe. Sijui unanielewa. Hivi nikuulize swali. Umewahi kunyia debe wewe? Umewahi kunyia debe wewe? Sasa ni bora unyie debe kuliko kunyia ndoo. Mshenzi wewe. Yaani mtu unamsaidia mwenyewe analeta ubishi. Mimi nitakuacha mimi. Bosi, mimi msela jela. Jela mimi na wanangu, jela mimi na ghetto. Ni sehemu ambayo kwanza mimi natamani kuishi kule kuliko kuishi uraiani, maana hakuna zinguaji kama wewe. Kama au nitafuti sehemu salama ya kwenda kujificha. Bosi, mimi nakufa na wewe, naenda jela moja na wewe. Kama kaburi tutazikwa moja. Full stop. Basi. Tukate mzizi wa fitna. Mimi na washikaji zangu wako South Africa. Nilikuwa nafanya nao biashara madawa ya kulevya. Sasa nataka nikufanyie mpango. Nikukatie tiketi wewe uende South Africa. Ukatulie kule, ukapoe. Anacheka. Ola bosi. Sasa katika vitu ulivyoongea mwanangu, straight line umenyoosha. Ni hilo la mimi Bandidu Dole Gumba mnyama kwenda chaka South Africa kwa Madiba.
Yani nga. Sasa boss. Kibarua bishani na mwenyewe. Mimi niko tayari tiketi lini? Mimi nataka kwenda ndichi. Sauzi ndo ndoto zangu tangia niko nga. Niko hivi. Mimi namnyonya bi mkubwa ziwa afu nakuwa namwambia bi mkubwa, mimi naenda lini Sauzi, ambia mwanangu kikuwa ndo safari shadia. Sasa hayo ndo maneno. Na hilo ndilo lililobaki kwako ambalo nilikuwa nataka nilisikie. Na kukubali sana bosi wangu. Tiketi kesho. Na kama nikitangulia kufa, nakupa ofa. Ukija mbinguni tutafanya kazi pia. Na kama ukitangulia kufa, nakupa ofa ya pili. Wanizike mimi, wewe ubakie tena. Negeruka wende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana. Viki, nimepata wito wa kuhitajika polisi, lakini nilishindwa kukuambia kwa sababu bado una hasira na mimi. Namuomba Mungu nikienda nirudi salama, na ikiwezekana nirudi na Kelvin. Lakini ukiona kiza kimetanda sijarudi, ujue na mimi nimekamatwa. Nyuki. Negeruka wende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dako gumu sana. Bado natafuta kilichonileta bado sijapata. Mungu atakujalia, utarudi salama na utarudi na Kelvin. Matatizo utufunza uvumilivu, maisha yanalikizo, kila siku ni maumivu. Shida matatizo utufunza uvumilivu, maisha yanalikizo, kila siku ni maumivu. Saizi ya fande. Safi ya bali yako. Salama kabisa. Nafikiri tunafahamiana. Nimekuja kufuatilia kuhusu case ya Kelvin. Maana nimeambiwa. Kali uendelea. Usilie. Kwa sababu najua unapoelekea. Uchunguzi umefanyika na tumehakiki kabisa kuwa alama za vidole zilizopo katika gloves hazina viashiria vyovyote vya Kelvin. Hivyo tunamwachia huru. Aha. Kelvin anatia? Hana hatia. Lakini bado tunatoa angalizo hasa kwa wewe. Kwa kuwa wewe ndio upo na Kelvin karibu, ina maana tutakapo kuhitaji wakati wote tutahitaji ushirikiano wako. Afande, wakati wote nafasi iko wazi. Nipigiwe simu muda wote ule. Nitafanya kwa ubora wangu wote. Sawa. Afande Dudu. Afande Dudu. Jambo afande. Safi habari.
Sasa nenda kamlete Kevin. Shikamoo pata. Kwa hiyo ndugu yangu hatia ana kabisa? Ana hatia. Isipokuwa kama nilipokuambia tunataka tutakapomhitaji basi haraka sana. Vipi mzee? Naweza kukaa? Eh, kaa. Vipi kaka? Pole. Asante. Kwa hiyo tunaweza tukaenda? Ah, nyinyi mnaweza mkaenda. Na yani kifupi upo huru. Asante. Ah, va, sio na wasiwasi. Tavalia tu nje. Tavalia tu nje. Ah, asante. Okay. Tazama sasa, ndio Nyuki, shujaa wangu wa siku zote. Nisamehe kwa mauzi yangu, sikuwa na nia mbaya. Nilitamani kumuona Nyuki wa zamani. Nyuki jasiri, Nyuki pambanaji. Karibu Mayasa. Asante afande. Habari za huko? Njema kabisa. Nikusaidie nini? Afande Ruka kaniagiza nije nikuone. Okay. Safi sana. Karibu sana. Asante. Ni kweli ninaongea na afande Ruka kwa ajili ya kunitafutia askari shupavu. Askari mwenye maadili na nidhamu yote ya kazi zetu ya jeshi la polisi. Hasa kama nakutuma wewe. Inaonyesha kwamba wewe ndio umekwalifai kuliko mtu yote mwingine. Nahitaji msaada wako wa kikazi. Niko na msaidizi wangu hapa anaitwa Kissinger. Najua unamfahamu. Sasa nimemtia wasiwasi kidogo. Sioni kama anafuata maadili yetu ya jeshi la polisi. Nahisi kuna usaliti fulani ambao anaofanya. Tuna kesi hapa ambayo inamhusu kijana mmoja kwa mauaji ya girlfriend wake. Na tumekuwa na evidence mbili tofauti ambavyo kimoja kiko kwenye kopo ambayo ilikuwa imebeba sumu, kulikuwa na fingerprints za mtu na vivyo gloves ambazo zilikuwa nje ya nyumba ile na zenyewe zilikuwa na fingerprints. Na fingerprints zote hizi mbili ziko tofauti. Huyu ni mtu mwingine na huyu ni mtu mwingine. Na yeye ndio alimkabidhi adili na hiyo kesi. But kwa maujiza ameweza kuleta sana vielezo na maelezo na nini ya kuhusu ile kopo yenye sumu na zile fingerprints kuliko zile fingerprints ambazo ziko kwenye gloves. Muda mwingi nimekuwa nikimuhisi kwamba hayuko sawa sawa. Maneno mengi na kunizunguka na kunipa hii na kunipa matumaini lakini haufiki mwisho. But at the end of the road amenitamkia moja kwa moja kwamba amekuwa na shaka kwamba hii kesi inamhusu mtu mkubwa sana. Lakini pili akaanza kunishawishi niingie katika kumsaidia yule bwana ambaye anahusika na hichi kifo na kwamba tutapata mzigo mkubwa wa pesa. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kwamba huyu kijana amekuwa kisaliti jeshi la polisi, kitu ambacho hatukitaki. Unajua Mayasa, tumekuwa tukipata lawama kila sehemu kwamba sisi mikono yetu inapokea hela tu, hatujali uhai wa raia. Pamoja na kwamba viongozi wetu wajua wanatupenda sana. Sasa ukipata mtu akwambia mambo kama hayo, lazima ujiulize mara mbili tatu, kuna kitu gani katikati yake. Sasa sijataka kwenda frontline moja kwa kumkabili, hapana.
nataka tupate ushahidi wa haya ambayo amekuwa akiniambia mimi. Sasa from now onward, wewe una jukumu hilo. Kwa hiyo wewe una jukumu hilo kuanzia sasa hivi za kumfuatilia bwana Kissinger. Kila mguu wake tukanyaga, akiinua wewe kanyaga hapo. Mpaka tupate kila kitu kuhusu yeye. Hatuwezi kumwamini hivyo pana. Sawa. Najua ni kazi ngumu, lakini hakikisha tunawasiliana kila muda. Kakuna sisi zote ile, usafiri si nini, unaambia utakuwa unapata usafiri. Labda umemwona amepanda basi kenda mfanya ukapanda gari, utaletea usafiri wako ukana naye. Lakini usiache hata kitu kimoja. Sawa afande, labda nikutoe wasiwasi. Okay. Nitakuwa pamoja naye. Asante sana. Asante kupokea oda. Asante umenitoa shaka kwa hilo. Haya mimi na afande kule nitaongea naye. Ili mradi alikuruhusu uje kuniona basi maana yake anajua kwamba uko katika wajibu wa kazi. Sawa? Sawa. Nakuomba sana pamoja kwamba hii ni wajibu wa kazi na ni amri, lakini naomba unisaidie hilo ili niupate ukweli wote. Hmm? Asante kwa oda. Una wasiwasi wote na kwa kuwa na silaha au kuna silaha kama kawaida? Hamna, niko sawa. Uko vizuri sio? Thank you. Nakutakia kila la heri. Asante. Asante. Thank you. Kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dako gumu sana. Bado natafuta, kilicho leta bado sijapata. Bele yangu naona ukuta, bele yangu naona ukuta. Shida, matatizo, utufunza uvumilivu. Maisha yanalikizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo, utufunza uvumilivu. Maisha yanalikizo, kila siku ni maumivu. Utufunza uvumilivu. Maisha yanalikizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo, utufunza uvumilivu. Maisha yanalikizo.